Mimi nadhani ni kipimo kizuri kwa sababu inawapa nafasi za walimu kuangalia mapungufu na yale mazuri kuyafanyia kazi. Nafikiri mliwazidi wapi Yanga kwa sababu timu zote zimetoka katika janga la corona, wote timu zimetoka kwenye mapumziko, always watu hawawezi kwenda wakawa na performance nzuri. Kwa hiyo mimi nadhani ni mechi nzuri na zitawafanya benchi la ufundi kuangalia mapungufu ya kila timu na kuyafanyia kazi. Ligi haijaisha, bado mechi 9. Sasa ukisema imekaa kwenye nafasi mbaya ina maana ligi imeisha. Ligi haijaisha, Kinobei iko nafasi ya 15 na bado kuna mechi 9. Na ukiangalia gap la pointi ni ndogo. Unaweza kaiona Kinobei inamaliza ligi iko nafasi ya 7 ya 6. Kwa hiyo sijui hiyo kauli yako kama utaendelea kuiongea iko nafasi mbaya au utabadilisha kauli. Kwa hiyo Kinobei iko nafasi mbaya kwamba nafasi sio nzuri sana kulizisha. Haipo nafasi mbaya na ipo kwenye nafasi ya kawaida tu kwenye mpira kwa sababu hao ambao wako juu tofauti ni ya pointi 3, pointi 4 ambao ukishinda mechi 2 unaweza kujikuta unatoka nafasi ya 15 ukaenda paka nafasi ya 7. Kwa hiyo haipo nafasi mbaya kama unavyofikiria. Lakini Juma nataka kujua kitu kimoja, KMC imeonekana imekuja kwa nguvu sana. Yaani kama hakukua na janga la corona, ni kipi ambacho kimewafanya mkawa na muunganiko mzuri sana kucheza game nzuri? Nadhani KMC toka mwaka jana umeiona. Na idadi kubwa ndani ya timu ni watu wako toka mwaka jana. Kwa hiyo staili ya kucheza wanajua na kulikuwa kuna programs zitolewa kimakundi makundi wawili watatu kufanya zile program. Mimi nadhani inawezekana watu walifuatisha vizuri zile program ndio maana wamekuja na performance nzuri. Mwisho wa siku nawaahidi nini sasa mashabiki wa Kino Boys kuelekea kwenye mechi hizo? Hakuna haja kuahidi kwa sababu mpira unachezwa wazarani na tunahitaji kila mechi tupate pointi 3. Kwa hiyo kikubwa ni ushikamano, ili tuweze kumaliza mechi 9 na mimi naamini kabisa timu itapaliza katika nafasi nzuri za juu.